Aguri. Aguri. Asalimiane tu kidogo. Haya. Ruto nengu nyamweroi gambetembe ya Kenya yonde. Nyamweroi Kenya yonde. Nyamweroi. Very good. Antuba mara weba bega. Temukumi Yesu Kristo. Teruteni ngoge mwadhani. Bwana asifiwe. Hebu pigeni Bwana makofi wa Kristo wapendwa. Yangu ni kidogo sana. Ni kusema asanti Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kunialika siku ya leo. Mimi mwaka 2022 nilikuwa na ile ambayo ndinga. Tulipigana na huyu mjamaa kwa peke yake, tulikuwa na risasi na kirauni na pesa na kila kitu akatuuma. Sasa ndio mimi naeleza ile analo ndinga. Ndugu yangu Raila kuuliza swali moja. Eti ya kwamba kama alitusinda akiwa Mansolo. Mwaka 2027 hata ukilia hata ukiteremka atakuwa rais wa nchi yetu ya Kenya ni William Samoei. Na hakuna wakati wa kupoteza. Sisi wa Meru tunajua ya kwamba kutoka Vosi mpaka Tonyeri inasemekana kwamba atakaoa mama yako ndio baba ya. Na mama yetu Mkenya ameolewa na William Samoei Ruto. Ndio mimi nikiwa mpole mtu wa bori niliamua kujiunga na William Samoei Ruto. Eti ya kwamba hakuna maana ya maandamano katika nchi yetu ya Kenya. Na hakuna maana masikizano. Alisikizana na Kibaki miaka 10. Wa Meru wa Tharaka hawakupata. Akasikizana na Uhuru miaka 5. Wa Meru wa Tharaka hawakupata. Wewe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mwakidoa Mheshimiwa sikie. Wewe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wewe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ulipewa mwanamke mrembo na Nyayo mwaka wa kwanza. Ukapewa mwanamke na Kibaki mwaka wa pili. Ukapewa mwanamke na Uhuru mwaka wa tatu. Ukaingia kwa nyumba mwaka wa kwanza hakuna nye, ya tano hakuna nye, ya nne hakuna nye. Nitasema kwamba William Ruto achukue msichana mengi kwa nyumba, amtie vijana wasichana wote waingie katika nyumba moja. Bwana Boloi. Bwana Boloi. Na hivyo nitakuwa na imani na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Njesi ya Raila nilikuwa mpolo mtu wapuri namba moja. Lendikiri Mheshimiwa kisikia ni mzuri sana. Njesi ya Raila namba moja alikuwa ni mpolo mtu wapuri katika Meru community. Hakuna mahali kukanyanga. Na ndipo mimi niamweti ya kwamba Raila Amolo Odinga, kama wewe ni mwanaume kanyanga Meru town, kama wewe ni mwanaume kanyanga Gembe, kama wewe ni mwanaume kanyanga Tigania, mpaka mtu wa bori ile rungu alikuwa anaweka kando, nimeitoa, nitakuuma, nitakurarua, nitafanya kila kitu. Na kwa hivyo wananchi wapendwa, sisi tunasema kwa Mheshimiwa Rais hakuna maana salamu, tumekataa. Akitaka salamu akuja kanisa letu Catholic. Tusalimiane. Toke bien que Daniel, nanke vicia vendo, gai ni na eta, endo wa kugana. Amen. Salamu ya Raila Amolo Odinga, ayo kanisa Catholic. Tusalimiane. Salamu ya amani. Lakini